نعم زين. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ndiyo. Naam, naona ndo mnarejea hivi. Ah, si tumeshamaliza kazi yako kule. Yaani kila kitu kimeenda fresh, ni jinsi unavyotaka tulime, tumelima, tumekatua, tumefua, majani yote tumezoa. Sasa pale ukienda mwenyewe utaenjoy, yani utafurahi yani. Kweli? Unajua mili sio mili ya bure bure yani, mili ya kazi yani. Sasa. Nashukuru sana kwa kazi kama unaifanya uzuri. Mimi binafsi nashukuru. Mimi nafikiri tumemalizana mzee. Huyu bwana anaonekana kwanza unaonekana mpigaye kazi sana. Huyu jamaa si msukuma, huyu msukuma analima sana, analima muda mwingine mpaka anasahau kurudi nyumbani, arudi anashinda kwa shamba na amka analima tena basi hivyo tu yani. Tabora Mwanza Shinyanga. Tabora Mwanza. Hamna mzee. Mimi mzigua, mzigua wa Tanga huko milimani huko. Basi uko vizuri basi. Yaani hata ukija pale kijijini kwetu pale ukiniulizia mlisho bigo. Mzee umenipata yani. Sasa. Vipi jamaa? Mzee lijembe hili kuna kazi moja ninakufanya hapo kati hapo. Sema nitarudisha kule kule. Na ile mengine mmerejesha sema. Yale mengine mzee tumeweka pale pale tunapowekaga. Okay. Basi sawa. Haya, mimi nashukuru bwana. Haya, inshallah. Kwa hiyo baadaye jioni utarejesha. Haina tatizo. Yaani kutokana nimechukua mimi mwenyewe kwa akili zangu timamu, litarudi kama nilivyolitoa. Sana huyo. Tena anaonekana kwa mahili haswa katika masuala ya shamba. Lakini huyu tabe huyu na mwenzie huyu nani huyu? Tena huyu ndo kabisa. Anaweka shalobalo shalobalo. Huyu mzibuo huyu. Huyo ndo anafahamia huyu. Atanifaa kwenye mambo yangu. Safi sana. Thank you.
شم شم شم
ni lazima niumie kwa sababu nilikuwa nimesha mzuri ya mume wangu. Mwagombana, mwafukiana. Lakini unakuwa kukwako. Ndugu zake walikuwa hawajui kama kuna mjomba. Na ndoa kuwepo. Sasa hivi taondoka. Nategemea nani atakaye kuja kunisaidia mimi. Kafa alivyo tu la nafaa cha kuuliza hii nyumba imekuwaje, sijui kitu gani, sijui kitu gani. Sisi wageni huwa tujendeni sana. Yaani hatujendi hasa ndugu wa mume. Akisha kupa ndugu yao tayari wanaanza kuwaza vijimali na vitu vilivyopo kule ndani. Wamesahau kwamba mimi ndo nilikuwa nagaika naye. Hawajui kwamba tukuwa twalala njaa utafanyaje. Naumia sana kiki. Wacha hawa nakutenga. Nitakwenda kukuombea. Ningimanye miti ningumanyo mubazi nimbumanyo burogo oburogo nimbumanya nino burogo bwabakara abajita abasumbwa abasukuma abahaya abakara bona abarogo bona oburogo bubona mboine nino bwenge Tumiyo buenge ama sarangene no buenge mbuine. Na huyu kijana niliyempata. Hili ni jembe. Ni jembe. Na labda niseme kitu kimoja. Kwa kweli, niseme jambo moja. Kwamba, mwezi huu, kila mwezi sasa mavuno yatakuwa yanaongezeka. Maanake ni kila mwezi nitavuna mahindi. Nanasi, kila mwezi nyanya, matikiti, kabichi, hoho. Yani kila mwezi navuna. Kwa sababu, wapo watu kunifanyia kazi. Msimu wa mvua, kiangazi, mimi ni mazao tu. Napiga mazao tu. Nashangaa, mimi sina ushirika katika uchawi. Niko peke yangu, mimi ni jembe. Tena nakwenda pahala napopataka. Nakwenda chini ya bahari kwenye misitu mikubwa. Chini ya mito, maziwa, miti mikubwa ama misitu naenda na kurudi. Na hakuna jini yoyote ambao mimi siwezi kumtumia. Jini yoyote naweza nikaongea naye na nikamtumia katika shughuli zangu. Nashangaa. Unakuwa mchawi huna nyumba. Mchawi gani wewe unakula watoto wako mpaka unakuwa mtu mzima huna watoto? Mimi sitoi kafara wanangu. Mimi sitoi kafara wanangu. Mimi kafara zangu ni majirani. Mtu yoyote nikimwona namhitaji, lakini pia katika hali ya kumtumia kwenye mambo yangu namtumia. Ninazo nguvu namtumia katika mambo yangu. Katika shughuli zangu, kijana yote mwenye nguvu namtumia. Mchawi huna nyumba, huna gari, huna baisikeli. Pikipiki pia. Sasa wewe mchawi gani wewe? Mchawi maskini, huna hela, huna hata account bank. Wanangu wataishi vizuri, mke wangu na familia yangu.
Na labda kwamba hitima tu itakapoisha, huyu mimi ninamkata ulimi, anakuwa kwenye miliki yangu sasa. Kwenye miliki yangu, ataishi na mimi maisha yake yote mpaka Mwenyezi Mungu atakapomtoa duniani. Lakini umma wote unajua kuwa kafariki, ila bado ni mzima na naishi na nafanya kazi zangu mimi, na yupo kwenye maya yangu mimi. Omuzinza, omuzinza. Yani na furaha na yoyote yule atakuwa na nguvu, atakuwa ananifaa kwenye shughuli zangu, basi nitamtumia. Unaitwa nani unasema? Kibo. Igo. Igo sasa. Nimependa ufanisi wako. Nafikiri sasa hapa ndo mwisho wa kuonekana katika macho ya watu wasiokuwa na akili. Uchawi ni maisha bwana. Tumetunukiwa. Jamani, uchawi ni maisha. Wachawi tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Pole sana shemeji yangu, kama tumetoka makaburini tuangalia kaburi pale. Mnajua hapo kuna kipindi kigumu sana cha kuondoka na mumea. Ila na senye pia hivyo hivyo, kwa sababu yule rafiki yetu ambaye tulikuwa tunafanya shughuli kwa pamoja kwenye pilika za huko na kule, tunashauriana mambo mengi, lakini Mwenyezi Mungu anaona kama amempenda zaidi. Pole sana shemeji yangu. Tunakushukuru Mungu, Mungu tu akufunguje. Kuna wakati mwingine kabisa, sababu hata sisi ni nguvu kazi yetu, tuko tunamtegemea kwenye kazi zetu tu. Sidhani kama nitampata mwanamume tena kufanana na kesho. Kiukweli nilimpenda sana mume wangu. Tunafanya hiyo. Kweli kazi, pole sana. Sasa mungu na makosa. Usihuzunike sana, sawa? Shem. Understand. Shem. Sawa wale kujini wewe. Assalamu alaikum. Ongea basi, ongea tukusikilize. Nasema yakufa. Kwa hiyo yuko wapi sasa? Ha? Yupo anateseka, yupo anateseka, analimishwa. Wapi? Kwa hiyo huwezi kutusaidia tukampata au? Thank you.
Yani mwenyewe nakwambia nimechanganyikiwa maana yake nataka nikuhadisie ndoto. Ila sikilizie kwanza nikuhadisie. Una kelele tatizo. Mimi najua mimi mwenyewe nimeota ndoto kama yetulia nikuhadisie mimi kwanza au nifanye una haraka. Hadisia wewe basi. Wewe yuko mimi naweza. Hadisia wewe. Hadisia hiyo ndoto yako. Mimi nimemwota huyo. Jamaa huyo. Na mimi mwenyewe unavyoona hapo nataka nikuhadisie ndoto, ndoto yenyewe imeota huyo mshikaji Mlisho. Wote ninaambia tumfuate shambani. Na yeye mwenyewe ananiambia hivyo tumfuate shamba. Oh ndugu zangu naomba mnitoe Yesu na nini mambo kibao wewe. Hapo unahisi kutakuwa kuna nini? Kuna nini mabalaa hayo ndugu yangu? Nafikiri tunafanyaje hapa? Sababu haiwezekani ninachokiota mimi na wewe ukiota hicho hicho. Hiyo balaa. Mimi mwanangu nimejitahidi kuweka mafoni. Kile ninachokifanya ni jamaa huyo hapa. Kile ninachokifanya jamaa huyo hapa. Afadhali tulikuwa tumemfanyia ubaya labda tuseme tumemfanyia ubaya. Yaani mimi naota yani mpaka muda mwingine ni kabisa naama natoka kwenye kitanda hivi. Ala kwenye kiti lakini bado anakuja ndugu zangu naomba mnisaidie sio nini na mambo kibao natoka pale sehemu lolala na ala sehemu nyingine lakini bado ananifuata tena mimi hapa akili yangu hata makes sense hata mimi mwenyewe makes sense ai makes sense hata kidogo yani nachanganyikiwa kabisa yani niko obvious sasa mwanangu unaona kuna na nini hapo naona tayari kushoka mazingira yangu balaa hapa tayari kwa nini sifuate kufuata yule mzee pale ndugu zangu Kwa ni mje mnisaidie, mnitoe kwa yule mzee, yule mzee ananitesa yule. Kwa ni mje mnitoe kwa yule mzee, mimi ananitesa, ananiisha. Sasa mbona mnanikimbia? Kwa nini sasa ndugu zangu nyinyi mnanikimbia?
kufanya kama vile iko sawa. Mara mandoto kibao yani muda mwingine kwa sireni na changii na changanyikiwa huyo. Yaani muda mwingine mpaka napagawa na yuse ah ipo mji gani hapa? Yana tamii sielewi sababu kifo alichokufa ni cha kawaida na tulikuwa wote pale siku hiyo. Oh muda mwingine kama movie mwanangu natamani hata niame huyo mji yani. Natamani hata niame yani sielewi unajua unajua kupagawa. Yaani napagawa kinoma noma yani. Yesu hata nifanyaje? Sababu tungemfanyia kitu kibaya pale siku hiyo tungesema labda tungemfanyia kitu kibaya. Hakuna chochote tulichomfanyia. Jamani mlisho ajafa. Umeona kingo? Sasa hiyo jingo la kalanga bwe. Ajafa. Eh? Tuna vitu ambavyo nikotaka kuzungumza hapa na watu letea hivyo hivyo, umeona? Unakwambia kuna balaa hapa kati. Kimi unajua huyu anakuagamia Yusuf, tukufute hapa sasa anatochuza. Mimi sinawaambia. Kwa sababu mimi ndasi mrefu nilikuwa nalima nyumbani hapo. Kuna miji mbizi kule, kuna misimu na minyanya nyanya ile na pilipili. Eh? Asafisha safisha mangu bala mzigo huo umeingia. Kama zombi jamaa kaingia nkono. Ambia mwanangu mimi sijafa mwanya. Kaambia ndugu zangu nisho ndio ana faida. Ndio. Niko ngoa nini? Napokwambieni yupo yupo. Anasema analimishwa. Na wewe usijue babu sababu gani? Na nani wewe? Ninamjua kuna mzee tu anasema mwenyewe mzee analimisha. Anivunisha mimi punga na mahindi. Oye, hawa watakuwa ule mzee mchuzi yule. Kumbe. Sasa hapa mimi ndo naingia akilini. Unje toka wapi wewe? Hakuna hata siku moja mzee alotuita. Ndio, na ule mzee sisi ndo vibarua wake wakubwa. Tangu mshikaji wetu afi adele kutufuata tukamlimie, mpaka leo hii kimya, basi ule mzee atakuwa amemchukua msukule. Kuna kitu hapa kati, ule mzee amemchukua msukule, mzee mchawi yule atakuwa. Eti, sasa cha kuwasaidia jambo la msingi ya mfereji. Kuna mtamu mmoja yuko hapo anaitwa mzee Banja. Sasa ule mzee yule kafa. Yuko wapi sasa yeye? Wee! Noma huyo. Kwa mambo ya maada noma huyo. Mtaalamu unazungumzia mganga ajadi, si ndio? Mganga huyo anatisha huyo jamaa. Sasa tatizo nini? Hayo masuala yanataka pesa, sisi hatuna pesa bwana, kuna kutoa. Ndio, si unaweza chochote mwanangu, si bwana una faida. Chochote nini mauzo ya hela ndio. Kuzungumzia hela hapo sasa ndio kipengele. Mwanangu mimi nikaenda kwa majiji hapo, kwa maraso. Sasa bwana ndio tuongozane. Wapi? Sio kwa mzee Banja. Hata mimi sasa nenda kwa majiji kwa maraga jana na mwenyewe vipi? Hiyo yangu ndio hivyo mimi naambia kweli. Mimi najua ni mapepo lakini hiyo kusinya sasa. Sasa hapo wewe utaenda mimi nitabaki bwana wewe utaenda mimi nitabaki au unataka wewe ulikataa lakini sasa tunapigana. Mimi nikwambia twende wewe sasa ulikataa ah twende. Asante sana kunikaribisha. Mimi nimekuja hapa lakini sio kuja kwamba nimefahamu mwenyewe. Kuna mtu amenielekeza hapa. Ananiambia nikija hapa utanisaidia matatizo yangu. Simganga bwana kuna ndugu yetu ambaye tulikuwa tunashirikana naye kwenye mishuriko yetu kila siku. Amekufa kwenye amekufa baharini. Ndio amekufa baharini. Tegela. Mlikuwa wanye mmetoka shambani, mpo watatu, wanye mna na wanawa, ghafla kuna anapelekwa huku, wanarudishwa huku, anavutwa. Tulikuwa tunatoka shamba, tulipita pale kwa ajili ya kunawa miguu turudi nyumbani. Tegela, yule hajakufa. Yule mtu yupo, yupo kwa bosi wenu, yule yule alowaacha. Kipindi mnachukua lile jembe likuwa sio jembe, na pale akili yake tayari ilishachanganywa. Kwa sababu alijisifu anajua kulima sana. Alijisifu yeye ametoka mbali kwenye kulima. Mzee akasema hapa hapa. Na nyinyi akawaacha kwa sababu yeye ameona mashororo. Hamwezi kazi. Lakini yule paka sasa analima eka kwa siku moja anamaliza. Tegera. Kwa hiyo mganga unataka kuniambia unatusaidia jamani? Atuelewi tufanyaje yani? Ni kazi kubwa kijana wangu.
kijana wangu kazi ni kubwa, anaweza akafa mtu akafa masai. Tegera. Maana yule ana familia, familia inamtegemea. Na ndio kitu cha familia hapa nyumbani. Ni kazi kwa gharama uwe, labda nikusaidie. Tusaidie mganga. Mimi sina cha kukulipa, tusaidie. Maana ungeenda kwa makaranga angesema bakuku atasita na nazi 30. Ungeenda kwa mwini hapa angeondosha mbuzi na ng'ombe. Lakini mimi nakanifanye taratibu. Unakumbuka siku anakufa ilikuwa ni saa la saa 7. Ndio, ile ilikuwa ni saa 7 mchana. Tulikuwa tumedamkia asubuhi kwenda kulima shamba. Tulipofika jua likaa kali, tukabidi turudi nyumbani ndio tukapitia pale kwenda kwa nami. Sasa hii kazi tunaifanya leo jua la saa 7. Na maana saa 7 ya leo. Ya leo. Itakuwa vizuri, nitashukuru sana kwa sababu ukitoka tu anakuona. Na huna ujanja kufanya kitu chochote. Sasa basi. Nataka saa 7 uje. Uje na yule mke wake. Aje kumchukua mume wake. Na sitaki chochote. Hamna uwezo mimi. Nafanya kitu leo baada ya sifanye kitu chochote kibaya. Inamisha kitu chako. Tegera. Wakanga mbulo achonye meno atafuru. Tegera. Hakuna. Yeah.
Nashukuru. Asante mpango. Mana ile hali. Lakini ndio hivyo, kazi ya Mungu haina makosa, utafanyaje? Ah, unajua mke wangu, katika maisha unapokwenda kwa tajiri yoyote yule, kikubwa tu ukifika wewe utumie tu asilimali zake. Lakini usitake kutafuta kwamba zile mali kazipata vipi. Yaani hapa wanavyosema kwamba eti kazi ya Mungu haina makosa. Hapana. Kuna zingine huwa ni kazi za shetani au kazi za binadamu. Tumekuosha wewe. Tumekuvesha nguo wewe. Naona jeneza lile laenda wewe. Mpaka makaburini wewe. Haya, leo hii hapa tutasema kazi ya Mungu, kazi ya shetani. Mimi nafikiri kikubwa mke wangu tumshukuru tu Mwenyezi Mungu. So Mungu yeye ndo muweza wa vyote. Umeona? Mungu yeye ndo muweza wa vyote. Alafu yule mzee, mimi nafikiri kwamba kafanya vile kwa mahitaji yake tu yeye mwenyewe binafsi kujiridhisha. Yule baba ninavyomwangalia, ninavyomchukulia yule baba, hata simpati picha. Ah, mimi nafikiri hata unapokwenda kwa tajiri yoyote hapa duniani, unapofika wewe tumia tu asilimali alizokuwa nazo, lakini usitaki kujua kazipata vipi. Na wewe upunguze kulima. Maana wewe kujilimisha sasa asubuhi, mchana, jioni, wewe huna muda wa kula. Umeona kazi alokufanyia sasa? Mimi nilikuwa nafanya vile kwa ajili ya kuboresha ufanisi wa kazi yangu. Umeipata sasa, umeona? Kwa sababu unapoboresha kazi yako, hata bosi pia katika malipo anaweza kukulipa pasipokuwa na kinyongo. Kinyongo chake mkiona sasa. Lakini mke wangu acha tu. Yeye nilikuwa nalima. Usiku mchana. Paka muda mwingine nalala mle shamba. Anakuja ananipiga bakola mimi yule mzee.
ila nikimwangalia wala hata sifikirii. Yaani simuwazii kabisa kwamba alikuwa na tabia namna hiyo. Ah, ndio hivyo. Unajua kila mwanadamu ana jinsi ambavyo alivyoumbwa. Kwa hiyo huwezi ukamfikiria hivi ambavyo unavyoweka unavyoweza ukakawae fikra. Sawa. Lakini mimi namshukuru Mungu. Yaani nafikiri kikubwa mke wangu tujikithilishe tu na ibada. Tujikithilishe na ibada, tufunge sana. Tuamke visimamo vya usiku mke wangu, tuswali sunna. Hivyo ni vitu muhimu ambavyo kwamba vinaweza vikaja vikatusaidia. Tusahau kuisoma Qur'ani mke wangu. Ukweli. Sawa. Basi sawa, mimi nafikiri kwamba kuna ile jembe lake, ngoja nichukue hapa nimpelekee. Unaenda tena? Kule unaenda tena? Ile ilikuwa ni akili yake tu, lakini mimi acha tu nimpelekee. Kwa sababu hata hivyo ilikuwa ni hitaji la mganga. Mganga kanambia nichukue nimpelekee pasipo kumuogopa. Kwa hiyo haina jinsi, yani acha tu mimi niende. Basi sawa. Ila sitochelewa kurudi kama. Haya sawa, ndo uwae sasa uji wote ali nshanda. Kwa hiyo haina shida basi. Habari mzee. Shida hapo? Mzee, nimekuletea jembe lako hili. Hili jembe langu? La kwako hili mzee. Sawa. Kwanza. Mzee, asante sana. Sema nini? Kilichokuponza wewe ni jua la saa saba. Jua la saa saba. Na mganga wangu hana shida na wewe ya kukuua. Anakuacha tu uendelee na maisha yako. Mganga.